mu Nashko zanyadarua ni mawaru Niengeja kaya tifi ni subaru Nini yacho na karao nikatekwa na kaparo Mataro master wagu ni kamaro Rigiji hashtag kujituma Kwa dame, asikia minu wanyondia Ni manzi yangu Sauti so wananijua Harry King D boy Yo, I go by the name Harry King the boy. Na leo nimetembelewa na mse fulani hapo. Anadai yeye ni msanii na anaweza piga mistari. Nataka tumjue na tujue ametoka wapi, atuelezee kumhusu. Na mkimcheki is none other than this guy. Hebu kwanza salimia mafans huko. Na siuongee siko na sauti. Mimi naitwa MC Kamala. Msikamara. Msikamara umetoka wapi? Kwetu ni nyondia, mimi ni neighbor yake. Kwetu nyondia? Nyondia. Na ulinijua aje na kwa nini umenitafutaje kukuja? Sasa mimi, mimi ni msanii mkubwa, najijua. Mimi ni msanii mkubwa kuliko Kibe. Wewe ni msanii mkubwa? Sauti so wananijua. Wimbo wako ni gani yenye ushaimba? Wimbo yenye nimeimba kama ile nilifanya leo asubuhi. Inaitwa Rigiji hashtag kujituma. Rigiji hashtag kujituma? So unajiamini tu tukiingia kwa mic utafanya kitu kama. Ah mimi ni mbaya bro, mimi ni Wewe unajua wa Riengenje? Isumba? Eh. Ushai wasikia? Kwa dem? Nasikia mimi wanyondia. Ni manzi yangu. Sasa maana mtu. Eh? Sasa maana mtu. Eh hana mtu akora mimi? Eh. Unajiamini tukiwaambia wimbo wewe? Siweke ngoma usikie, weka beat. Ushaimba mahali pengine? Eh. Isikwe unaniwestia time yangu. Unajua mahali kunaitwa Gazondia. Gazondia uko na wapi? Gazondia nimeimba Gazondia. Nimeimba Turaga. Nimeimba Daraja Biri. Memo. Ndonyo. Nimeimba kote. Sasa trademark yako kama msanii ni gani? Trademark ni wewe. Na nani unaweza taka kufanya naye collab? Mimi? Si unasikia tunajuana na Sauti Sol lakini sasa hii ni kwa jikoni ni ya Rigiji. Tunajuana na Sauti Sol. Sauti Sol mimi ni mbaya kuliko Kibe. Kibe ni nani wewe ndio kitajata? Kibe ni nani? Pioneers. Lambistic shit. Lambistic shit. Ukosho na mwezana na huyo? Kibe? Yeah. Siwisikia Sauti Sol walisema watai kumuana not now not ever. Haya, mimi ukimba fiti sina noma na kurekordia. Lakini ukimba ujinga na ushebedu? Rigiji hashtag kujitu. Sawa? Kujitu. Iyo ndo deal. Ukimba vizuri, tuta record. Ukimba ujinga, inaenda kiandaga. Utanifikisha kwa Kibe? Hapana, kwenye Mungu tu atakufikisha. Hebu yebutu ka mistari kengine kenye unajua kakando. Kakando. Niengeja kaja tifi ni Subaru. Niliacha na karao nikatekwa na kaparo. Mataro master wagu ni kamaro. Rigiji hashtag kujituma. Iyo ni yako? Ya manzi yangu. Na yako yako? Hmm? Na yako yako? Yangu yangu. Yangu yangu. Nye meimba wewe. Nye meimba mimi. Miau. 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 Iko jikoni. Asa miau ni nini? Miau? Ni nyau. Ninatolea paka. Unajua? Na bado nataka kuhit na hiyo. Watu wanatolea wasichana. Watu wanatolea pesa. Mimi nimetolea paka. Ninataka kuhit na hiyo. Wenda hadi kwa Kibe. CNN. Na Sauti Sol. Sauti Sol tuko nao next week. Na hujatuambia jina yako ya kiusanii unaitwa nani? Unaijita nani kiusanii? Msikamara. Msikamara. Hadi kwa YouTube. Kwa YouTube, kwa Facebook, kwa Twitter. Na uniambia umepeleka ngoma Spotify. Kwanza yangu sasa ndio wanaleta kwa ile advert ya. Have you heard? Eh, na boom play. Bado. Ah, wewe ndio nisikie unakuwa rafiki ya huyu shembe du anaitwa sijui sabato. Sabato sabato. Sabato sabato tulikuwa tunasoma na yeye. Mimi ni mwili nikataa. Na ni mimi mlifanyana na yeye juu unaniambia kuchukulia simu. Sabato. Kuna deni yangu. Eh. Unaweza mwambia nini hapa live? Mwambie kitu. Sabato unilipe. Sisi ni marafiki kutoka kitambo.
sabato tafadhali 50 bob usitume tukosane. Unilipe 50 yangu, niko na deni ya credit ni yake, nipigie Ngesh. Sabato mbato yoyo. Sawa, acha tuweke ngoma tusikie, si ndio? Wagwan. Wagwan. Adi kwa tomu, magabe swagu ni ma.com. Kashko zaja darwa ni mawaru, viengeja kaja tifini Subaru. Nini yacho na karao ni katekwa na kaparo, mataro master wagu ni kamaro. Rigiji hashtag kujituma.